wasiri. George Makanga na kimbizo uzuri kabisa amesha pita. Left free anasemaje? Ni mkwaju penalty. Dakika ya kwanza tu Biashara United ya mara inapata mkwaju wa penalty, kadi ya njano kwa Anthony Mission Ndichikupe. Aliingia ndani ya penalty area akaenda kufanya tackling ambayo haikuwa ya viwango na akagusa mguu badala ya mpira ule ya kucheza. Sasa upo kwa mkopo yeye na Ramadhan Kabili. Wazir Junior! Yes! Biashara United, Wazir Junior anakuambia tulieni, zibeni midomo. Alimtazama Kabila ambaye alichungulia mpira tu ukienda. Hii ni adhabu ambayo amepewa Ramadhani Kabili. Standard penalty charge. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Kataliwa Ibrahim Ajib. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Kuimba, kupokezana, kukerwa, kupokezana. Kadi ya njano kwa Frank Sekule. Unauliwa kwa upanga ndo hii. Ibrahim Ajib, captain, aliingia ndani akazolewa mazima mazima. Mwamuzi anasema piga sasa. Moja, mbili, tatu, anamhesabia Tambwe. Kwambia gonga mwanangu. Ibrahim Ajib alimpa faida Tambwe ambaye alimpiga Nurdin Barola. Makipa wote wamekwenda sokoni, hakuna aliyeona, si Ramadhani Kabili wala Nurdin Barola. Alipitua tu miguu miwili kama anataka kujining'iniza. Ibrahim Ajib. Edwin apiga chenga zuri. Edwin! Inakatwa kamba ya kigaidi. Utulivu wa viwango vya duniani kwa kijana Innocent Edwin. Kevin Patrick Yondan anajiuliza tazame wapi. Upande wa pili, angalia Edwin. Alichambua kama karanga Yonda na kabaki ala. Kabila li stretch. Alichoambulia ni kuona mpira ule unaingia kambani. Hakuwa na nafasi kabisa. No chance for goalkeeper. Amri Said jump stamp. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Iwe mbili mbili afu hesabu ziendelee. Mrisho Ngasa weka kwa Garden Michael Kamagi. Nurdin weka. Oh, yes! Young Africans. Timu kubwa inafanya jambo kubwa. Heritier Makambo anahamasisha mara hii. Haoneshi ishara ile ama celebration ya kujaza. Anaona ni kupoteza sekunde, ni kupoteza dakika, ni kupoteza muda. Anawarudisha kati Biashara United mbili mbili. Heritier Makambo anawapongeza wenzake. Heka heka ya kumwaga jasho. Njomba akasema enjoy Gade Michael. Golikipa akajichanganya, mpira umekwenda kumgonga tu. Aritia Makambo ukimwangalia namna alivyosimama kama alikata tamaa tu, lakini Mangala na golikipa wote wamejichanganya. Sisi ni soka.